Naam, asante wa ndugu watazamaji wa channel ya Mwana Weka TV. Karibu kwenye kipindi cha Gospel Music ambapo tunakuzungumzia wasanii ambao wanaimba nyimbo za Mungu za gospel. Mwandaji wa kipindi leo mimi ni Tito Jose kwa Rafael nyuma kamera na kuna GBM. Kila wakati nakuomba endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, kuna kwenye platform ya YouTube, TikTok, Instagram na Facebook, na andika Mwana Weka TV, unatupata vyema sana bila shaka. Leo siko mwenyewe ndani ya studio, leo kabisa niko na mwaliko wangu ambaye ni mwaliko rasmi kabisa. Kama unavyoona nisiwe msemaji sana, acha nimkaribishe Bwana David, karibu tena ndani ya studio. Nashukuru tena kunikaribisha hapa. Kwa majina naitwa David Living. Ndiyo. Nazaliwa Goma na kumalia Goma. Ndiyo. Na kwa sasa niko hapa Uvira, natumikia kwa kazi. Ndiyo. Natumikia kwa kazi ya mziki. Ndiye. Na kazi ya mikono ya biashara. Ndio. Karibu tena kabisa, baada ya siku nyingi hatukuwa tunakusikia, lakini leo tumepata fursa. Karibu kabisa, tunaona kabisa muonekano umebadilika baada ya siku kadhaa. Ni kupigana pigana tu, kupambana pambana. Ndiyo. Na Mungu naye anatusaidia. Ndio. Na ili tupate kuanza kwa yale ambayo tutazungumzia leo, tulitaka kufahamu, baada ya siku kadhaa ulikuwa unazungumzia kuhusu kwanza lancement officiel ambayo ilikuwa una support ya dada Sabina Elena, kwa upande wako imepita aje na umejisikiaje baada ya kuona lancement imepita? Kwanza unashukuru Mungu kwanza kuona lancement ilienda salama. Tulianza tulikuwa tukipambana, ndio malgré kulikuwa watu wengi ambao walikuwa wanatuvunja moyo, eti tutafika tutamaliza, ndio, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi, ndio tulipiganisha na activity kapitikana salama. Ndio. Kwa upande wako unaona je, wadhamini walionekana ama pamoja na Mungu itawezekana? Wazamini walionekana. Ndiyo. Walionekana. Ndiyo. Ni watu tu ambao walikuwa mule, mbo walipenda tu watufiche. Ndiyo. Lakini walionekana tena wengi. Ndiyo. Ndiyo. Je, baada ya wewe kutoka Goma na kuja hapa Uvira, umeonaje kwanza mji, mapokezi ilikuwa ni aje kabla tujaenda na kazi ya nyimbo? Bo, wakati nitoka Goma nafika hapa, ndiyo, ilikuwa sina mtu. Ndiyo. Wa kunisupport, sikuwa na mtu hata wa kuongea naye. Tulitumika na huyo binti Sabina Elena. Ndiyo. Tulitumika naye, mama alikuwa anasema tuko na five farce. Ndiyo. Sasa nikaona ashafikia munivo. Ndiyo. Yenye anaweza tumika sasa hivi, kijua ashakuwa na watu wa kutumika na. Ndiyo. Na mimi sasa naweza kamata sasa na mie kiti na tumika sasa na mie mimi mwenyewe. Asante sana. Ndiyo. Na kwa leo kazi yako ya uimbaji umeanza aje? Je, kuna mwanzo ambao umeanzia ama aje? Bo, kazi yangu ya mziki kwa sasa, ndiyo, natumika salama, natumika vizuri kwa sababu nishakuwa na manager. Ndiyo. Ndiyo, nishakuwa naye. Na huyo manager kwa upande wako atakusapoti kivyote, kimziki na kila kitu? Ndiyo. Ndiyo kabisa. Na huyo manager ametoka kwa sababu, ameonekana kwa sababu ya kazi ulikuwa unafanya, ama amekuona sehemu fulani ili apate kuja kukudhamini? Nilitoa kuka ka shansuka kipande kenye nilitoaga. Ndiyo. Asunga ngai. Ndiyo. Mamu likaona. Ndiyo. Ikatua na ka video. Asa ni kaka posti. Asa alipo kaona, akafurahi, na kanambia iko na bezu yangu. Ndiyo. Kongia nae, kenda ni wabukavu ni grangu. Ndiyo. Kongia nae, akanambia sawa, haina shida, hapa mina kukamata. Ndiyo. Ikuwa na shansuki, ikuwa na nini, maki biyoti, unaniambia tu, tunatumika. Katika mwaka huu tunakuwa mwezi wa nane, umejiandaa aje kuhusu kazi yako ya nyimbo? Je, kuna nyimbo ambazo kwa saa hii uko studioni ama bado hujatoa? Kuko zenye ziko studioni. Ndiyo. Ndiyo, kuko zenye ziko, niko na tatu ziko studio. Ndiyo, titre zinaitwa aje na aje zimesha malizika ama bado? Bo, azia malizika kuko ni hii sunga ngai. Ndiyo. Kuko sema neno moja. Ndiyo. Na kuko dunia simbaya. Ndiyo. Ndiyo. Na hiyo nyimbo zote, hiyo haswa hiyo ambayo unasema ya mwisho, dunia sio mbaya, umezitaka kuzungumza nini katika wimbo huu? Nilikuwa napenda nizungumze kuhusu dunia. Dunia yenye tukwamo ni dunia nzuri. Ndiyo. Lakini bebiko na ibeba njo batu babaya. Ndiyo. Donc Yesu alitenda mema, watu wakamulipa mabaya. Haiko dunia njo ilimulipa mabaya. Ndiyo. Lakini watu njo walimulipa mabaya. Ndiyo. Lakini niko nazungumzia juu ya watu na juu ya dunia. Dunia benye biko au biko natumika vibaya, lakini dunia itumike vibaya. Je, katika nyimbo hizo ambazo umetoa hizo tatu, hakuna ambayo umeshirikisha mtu kama featuring ili apate kusaidia uimbe vizuri? Ndiyo, ni mbili. Ndiyo. Hiyo sunga ngai nimba na binti ambaye alimbaga na Sabina. Ndiyo. Lindo Fani. Ndiyo. Anaishi Burundi lakini kwa sasa yuko hapa. Ndiyo. Na ile sema neno moja. Ndiyo. Na tulimba naye. Ndiyo. Sasa na huyo binti umemuonaje baada ya kuona kazi hizo za
featuring mbili mefanya naye. Umeonaje ubunifu wake? Je, anaweza kufanya vizuri zaidi ya hapo mkiendelea pamoja? Ndio anaweza. Kivipi haswa? Je, kwa kuimba tu ama na vile vile kusaidia katika kwenda studio na wengine? Ngambo ya studio anaweza. Ndiyo. Na ngambo ya kuimba anaweza. Je, mzamini wenu amekubali kuitika ile sharti ya kusema kila wakati mkuu mnatoa featuring? Kwa sababu kazi ya mtu mmoja inaweza kuwa rahisi kuliko ya watu wawili. Ndiyo. Nilimwongelesha kuhusu yeye na alikubali. Ndiyo. Alikubali. Sawa kabisa. Na kazi yako mbali na kazi ya uimbaji, je, kazi yako ya kibiashara, je, unaona utafanya vizuri? Kwa sababu management inashurutisha mtu, kwa sababu manager anaweza kukuambia na kusapoti kazi yako ya muziki, lakini nataka kwa mwezi ufanye muziki fulani. Je, itakupa kabisa muda kukompose? Juu composition naomba kukaa chini uanze soma maandiko na unafanya biashara, je, utaweza hiyo kazi yote? Ndio, ndaweza kwa sababu nakuwa niko humo mu duka langu. Ndio. Si naseme asiendeenda ku rendezvous, hapana. Ndio. Haiko sema ndatoka nenda kumkutana nenda kutangaza injili, hapana. Niko tu na kiti mule, niko na Biblia pale, niko na agenda pale. Ndio. Naanza soma kile yake kuya, ndatia kwanza pembeni. Ndio. Na mservir. Ikienea 17 naanza trabaye. Ndio. Na mbali na hiyo, kule Lubumbashi je, hukua na huduma yote mbali na uimbaji kanisani? Goma mrazi. Ndio. Goma ndio nilikuwa na kazi. Ndio. Ipi sasa kazi? Nilikuwa na edition kule zinikuwa simamia. Ndio. Sagrango aliziacha. Ndio. Alienda Canada. Asa akaacha zile edition ongezeka kwa mikono yangu. Ndio. Asa ngambo ya edition nilikuwa natumika sana, niliona siwezi sana. Ndio. Siwezi sana kuobligation nifike huko. Ndio. Sikia huku mtumiki yako. Na je, unaona kufanya mziki na kazi yako ya biashara kweli inaendelea kwa kipato, kuna mapato inaonekana tangu umefikia na kwa sasa unaanza umepata mzamini wa kusapoti kwenye nyimbo? Ndiyo. Ndio kwanza sasa naona kama kipato inaongezeka. Ndiyo. Kwa sababu nilikuwa natumika kazi. Tuseme nikiingiza kama ni $20. Ndiyo. Ndatia kwa kazi jis na kula ingine jis. Ndiyo. Asa kwa sasa niko nakamata ile jis nilikuwa nakula. Ndiyo. Natoa mo 5 inaingia kwa muziki na 5 inakula. Ile 5 kule ni cha kwa muziki. Ndiyo. Italete tena ingine kama ni 30 alipia 20. Ndiyo. Sasa unasema kwamba kuna hela ambayo unaweka kupitia muziki. Je, ile hela unaweka kwa muziki na management ipo? Je, ni hii kazi ya kuonesha kwamba una support tena management, ya management na kusupport manager? Ndiyo. Wakati tulikubaliana na manager. Ndiyo. Manager aliniambia ndakamata ukishakuwa na 12 chanson. Ndiyo. Zote zishakuwa. Ndiyo. Simu yako. Ushakuwa nazo kumkono. Ndiyo. Nikasema ile haina shida. Ndiyo. Niko na nefu. Ila haina shida. Ndiyo. Manake kuanzia hii semeni, kuanzia vendredi. Ndiyo. Tunaanza na manaja. Ndiyo. Vyote vinakuwa kukichwa yake. Ndiyo. Ndiyo. Je, hizo nyimbo ambazo umeshawahi kufanya audio, zingaliki tu audio bado haijakuwa na video haijakuwa tayari? Video yako. Na baada ya kuzungumza hayo, wakati tulizungumza mimi na wewe kipindi cha mbeleni hapo kwenye kipindi cha gospel, umezungumza kwamba una kere ambayo uliacha ambayo ulikuwa ukiongoza uko Goma. Je, unadhani kwamba hiyo kere haitabomoka kupitia wewe ambaye kwa kiongozi ama itaendelea na unawaza haje kuzuia? Mimi sipendi kwanza nifichike. Ndiyo. Na hiyo wakati nilitoka. Ndiyo. Grupe ili lakini tulikuwa shie bote, nikizani tulikuwa naikala tunashauriana, kuna mwanaanza acha mwanzake, kuna mwanaanza fanya anaweza enda imba fasi na kumwambia mwanzake. Ndiyo. Lakini kwa leo niko nasikia bana nitumia ma message mtu fulani alienda imba fasi fulani bila kumwambia mwanzake. Ndiyo. Sasa nilibaita mu group. Ndiyo. Nikasikia bamwa banaanza sema fulani ndio anafanya kavile, nikabaikalisha nikabambia ile haiko vizuri. Ndiyo. Na kama mnaona ni vile kama ndio itabasaidia sawa, haina shida. Kwa leo tulikuwa kama 20. Ndiyo. Sasa banabakia 13 hivi. Ndiyo. 13. Wamoja waliolewa. Ndiyo.
wamoja waliolewa, wengine walienda vyabo vyabo mwae vyenye abina maana. Ndiyo. Na najua Mungu atasaidia ile 13 inabakia. Ndiyo. Ile 13 inabakia itaendelesha kazi. Ndiyo. Na mbali na hayo, je, unazani kwamba unasema kwamba kunaonekana mapato hapa mjini Uvira na unasema kwamba kule utakuwa nyuma. Je, utakubali kweli uache kwenye kwa unapata supu ya watoto urudie tu juu ya kwenda urudisha tena kundi la Bwana katika zizi lake kama maandiko yanavyosema maji. Bo unaona kukua tuseme kuwa msanii, ndajita msanii. Ndiyo. Kukua msanii. Ndiyo. Ni kujitoa. Ndiyo. Ukiangalia hata ba profande banani hata Kalambai. Ndiyo. Kalambai anatoka Kishasa, batamwita hata Goma, anafanya kwa tamwezi moja. Ndiyo. Na iko kule biashara yake inaendelea. Ndiyo. Na kule tu angali tu Kalambai tu bangana na Johnson angali Kalambai. Ndiyo. Asa na mimi naweza toka hapa na biashara iko. Ndiyo. Na muziki wangu tu jina tu iko pale pale. Ndiyo. Nenda kule na rahisisha vitu afu narudi. Ndiyo. Yaani utegemea unaweza kufanya vyote kwa limoja niseme hivyo. Ndiyo, naweza. Ndiyo. Unapangilia nini kwa sababu unasema kwamba kazi utafanya management na umekamata, unasema kwamba mpaka uwe na nyimbo 12. Je, mbali na nyimbo 12 hakuna zingine event ambazo unapangilia kufanya ili ubusti kazi yako ya uimbaji? Ndiyo. Niko na andaa kitu, niko na andaa niseme. Ndiyo. Mimi na Gad. Ndiyo. Na ye dada Fani. Ndiyo. Tuko na andaa kitu Burundi, tuko konsere kubwa sana. Donc c'est une célébration. Ndiyo. Ya chanson moi Sungangai. Ndiyo. Sungangai parce que ni chanson yenye kwa sai. Ndiyo. Watu wanapenda sana. Ndiyo. Wanapenda sana. Kwa kali kitu kenye iliacha kila mtu iko naiomba. Sasa iliomba vile Gad ashakuwa nayo kule Burundi na kwa wanapenda sana. Ndiyo. Naomba tufanye kwanza célébration afu tu lance chanson. Unasema kwamba utafanya celebration kidogo huko Burundi ya nyimbo zako yako inaitwa Sunganga. Je, unadhani inaweza kawezekana na umepima je kutakuwa uwezekano kwa sababu ni nchi ya watu? Kutakuwa uwezekano kufanya kwa sababu ni nchi ya watu? Ndiyo, itawezekana. Ndiyo. Sau kila kufika Burundi, niko na kanisa niko naingia mu ndio les héritiers. Ndiyo. Asa hiyo kanisa nikifika humo ni ile chanson hapa nikipanda tu kuseni. Ndiyo. Mingi wanasema tu ile chanson. Ndiyo. Kufunimba ile kipande ile chanson. Sasa mule kanisa. Ndiyo. Kwa celebration ile chanson. Ndiyo. Kupitia Gazi mwanaishi kule. Ndiyo. Na dada Fani. Ndiyo. Najua vitawezekana tu. Sasa na baada ya kuzungumza hayo, katika kipindi tulichozungumza na wewe, ulisema kwamba una mpango wa kufanya channel YouTube. Je, kuhusu mawazo hayo unawaza aje? Kwa sababu kazi iwezi kaishia tu kwa kuimba na wengine. Inatakiwa huko kwa sababu ndio maarufu na wana pana. Unawaza nini kuhusu hii? Yeye Grammar Nix. Ndiyo. Yaani kuhusu hiyo atamaliza hiyo. Ndiyo. Na linjia itafika na yakuu. Ndiyo. Yaani management amekwambia kama atakufanyia channel YouTube. Ndiyo. Je, haitakuletea matatizo kuhusuni kwa sababu ukiangalia account YouTube ya msanii inatakiwa ishimamiwe na mwenyewe, acha management ndio ataishimamia. Je, wakati mtachana naye itakuletea tatizo? Ye tuseme kama nikupana pesa juu nifungue. Ndiyo. Atanipatia pesa, nenda fungua. Ndiyo. Mimi mwenyewe. Ndiyo. Okay, tunaweza achana na ile shene iko tu pale. Ndiyo. Na tungependa sasa kwa sababu tumesikia umesema track inaitwa Sungangai. Wanza tupatia kapela kidogo dakika moja tu tusikie ni track gani. Kwa wale ambao kuifuata wapate kuisikia tu wasikie ni track gani ukijana ambao anaupigia mwingi na kusema kwamba anaipangilia celebration. Ndio hivyo. Ndiyo. Haina shida. Ndiyo. Sungangae. Agia. Ahadi zako zinasimama imara baba. Ukiahidi unatimiza baba. Wewe si kama mwanadamu baba. Wewe ukiahidi unatimiza baba. Sungangae. Asante sana. Nashukuru sana kabisa, nasikia kweli umejitahidi
kwa hata kwa mafunzo tunasikia kabisa kazi sauti imekaza kweli. Tungetaka kufahamu wale watazamaji ambao hawasikii Lingala. Sunga ngai inamaanisha nini? Sunga ngai tukisema sunga ngai ni chunge. Ni chunge. Maki tuseme mie niko nasema sana mule ni Nzambe sunga ngai. Mungu ni chunge. Ndio. Neno lako la mwisho unaweza kuwa nini kwa wale wa fans ambao wanaona David Living msanii wa nyimbo za gospel kwa leo umekuja na upigia mwingi suti kama vile Mike Kalambai, unaweza kuwaambia nini wale mashabiki wategemee nini katika siku zinazokuja? Kitu tunawaambia, namshukuru kwanza Mungu kwa mwaliko kwanza mnanialika hapa. Ndio. Na Mungu awabariki. Ndio. Kitu kingine nilikuwa nataka kusema na nashukuru tena Mungu kwa kunipatia manager anaitwa Manixe Bukavu, Manixe Studio ni mkubwa wangu mie. Ndio. Ingine nasema mujiandae sana. Ndiyo. Mwa hii mwezi wa kenda. Tarudi tena hapa nda wapatia date bien bien. Ndiyo. Tukua na celebration. Donc, itakuwa ni konsere kubwa Burundi. Ndiyo. Kila yule anaye nifahamu, anaye nipenda. Ndiyo. Na anaye heshimu Mungu, anaye heshimu kazi ya Mungu, ajitahidi afike hapo, itakuwa ya maana sana. Ndiyo. Na wale ambao wangetaka kukufahamu zaidi, hauna mbali na YouTube, hauna zingine platform ambao unapitiaga huko ili hata wakiona video hii waanzike hata comment yao kusema kwamba je umeupiga mwingi ama wakupatie comment fupi ambayo inaweza kukusaidia? Kwenye Facebook ndiyo ni David the Living. Ndiyo. Instagram ni hivyo hivyo tu, hiyo jina. Ndiyo. TikTok ni hiyo jina David Living. David Living. Ndiyo. Asante sana. Nadhani huenda wajishajua maana David Living sababu ile kesho tutakutambia. Huenda utueleweshe tena. Mimi ndiyo. Niliwaambia David. Ndiyo. Wanajua friends wa David ni wa Goliath. Wanajua bopeke wanajua. Ndiyo. Living ni maisha. Ndiyo. Maisha. Ndiyo. Sawa, tuwezi kuishi bila maisha. Ndiyo. Haiku ile unaniambia wakati wa kipindi cha mbeleni kwamba David Living alipenda kupanga jina ya mwanahistoria wa Kongo ambaye mzungu alikuja. David Livingstone. Kupenda ya wazungu. Ndiyo. Nikaibadilisha. Nikaibadilisha. Ilikuwa Livingstone. Ndiyo. Asa niona mzazi wangu anapenda sana politiki, ni mzee wa politiki sana. Ndiyo. Asa mimi nikaona siko politisi. Ndiyo. Miangu nategemea biashara, nategemea na Mungu wangu. Ndiyo. Ikanibidi nigawanye kwa David na Living. Ndiyo. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Na mimi nashukuru pia. Ndiyo. Na ndugu msemaji wa channel ya Mwana Weka TV, umesikia mengi sana kuhusu David Living, amekuzungumzia mengi sana. Tusubiri mwezi wa tisa, yani Septemba, tutuangalie nini kazi ambayo atakwenda kutufanyizia. Anawaahidi kwamba atafanya vizuri sana kama unavyosikia nyimbo zake nzuri sana, na anapangilia celebration ambayo inaitwa Sunga Ngai kama umesikia mengi sana ambavyo amesema. Na kila wakati nakuomba usikose kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV. Kipindi cha gospel cha leo, mimi ni Terujese kwa pale nyuma kamera, alikuwa na GBM. Asante kwa muda wako.